Tangazo. Jumapili kuna ibada speciali ya ukombozi na maombi. Special prayer and deliverance service. Wewe usichelewe. Fika mapema juu kutakuwa na maombezi karibu ya 7 hours hapa. Kwa hivyo wewe ni ukuje uko umejitayarisha vizuri sana. Tukianzia saa 3 tunakuja kufunga kule jioni. Kwa hivyo maombi yale usiyakose. Nasema siku ya Jumapili tumekuwa na 7 hours in his presence hapa. Na kwa ajili ya hiyo ninaiweka Jumapili. 7 hours in his presence. Kwa hivyo Jumapili usikose na ufike mapema. Prayer and deliverance service. 7 hours in his presence. Badala kuweka kwa weekdays, nimeona tuiweke siku ya Jumapili. Narudia, Jumapili nakuja kuna special prayers and deliverance service that will be 7 hours in his presence. Kwa hivyo wewe ujue, ikisha fika tu hivi, kuanzia saa 3, maombezi inaanza hapa. Tunaitandika mpaka ile masaa mengine itafika. Kwa hivyo usikose hiyo ibada ya Jumapili. Karibu sana.